Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days. Hamjamboni sana wasafiri wa binguni. Hamjambo tena. Tujambo. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Tunashukuru Mungu kwa ulinzi wake tangia tulipomaliza Sabato iliyopita hadi Sabato hii ya siku ya leo ambayo umetulinda, na tunashukuru sana kwa hayo yote. Tunapoenda kwa tunawaalika nyote katika sehemu ya leo ya kujifunza mafundisho ya Mungu, na tunaomba tuwe pamoja ili tuweze kubarikiwa pamoja nanyi. Mungu awabariki. Amen. Tunapoanza tutaenda kufungua tobo za nyimbo zetu, nyimbo za Kristo, wimbo nambari 49. Katika nyimbo za Kristo na tuwe pamoja. Karibuni. Nina rafiki naye alinipenda mbele kwa kamba za pendo lake nimefungwa milele, au kaza moyo wangu muache ugeuzi, ninakaa ndani yake yeye kwangu milele. Nina rafiki ndiye aliye nifilia, alimwaga damu yake kwa watu wote pia. Sina kitu mimi tena nikiwa na vyote, pia vyote ni amana, ndimi wake milele. Nina rafiki naye uwezo amepewa, atanilinda ndanewe jutachukuliwa. Nikitazama mbinguni upata nguvu tele, sasa natumika chini kisha juu milele. Nina rafiki naye yuna na moyo mwema, mpenzi wa mbele, kwake nimetia nanga, ndimi wake milele. Mungu, kwa nafasi nyingine ambayo Bwana ameweza kutukabidhi Sabato ya leo, ili kwamba tena tuweze kuendelea na mafundisho yetu ya Biblia. Tumekuwa tukiangalia katika part 1, 2 na 3 kuhusiana na biblical mathematics, hesabu za Biblia. Na tumeweza kuangalia kwamba Mungu mwenyewe ndiyo profesa wa hesabu. Na ndani ya Biblia kuna hesabu nyingi ambazo zinahusikana na wokovu wetu. Leo tutaangalia sehemu ya 4 na sehemu ya 5 tunapoendelea na mfululizo wa agenda hii inayojulikana kama biblical mathematics. Na tutaweza kufanya hatua ili tuweze kuangalia tena jambo lingine ndani ya maandiko. Na leo tutaangalia Yesu na Petro, mazungumzo kati ya Yesu na Petro. Tunapoangalia biblical mathematics, Yesu na Petro wamewahi kuzungumza nini ndani ya maandiko wakiwa wawili?
Kabla tujiendelea, ningependa tuweze kuomba. Ndiyo tuweze kufanya yale ambayo Mungu amekusudia. Hebu tuombe. Baba yetu mfalme, ninakushukuru tena, jina lako litukuzwe. Utujalie neema tunapofundisha ujumbe huu. Na Bwana, tunakushukuru kwa sabato nyingine uliyotupatia. Hebu uwe pamoja nasi. Hebu Roho Mtakatifu atuongoze katika kweli yote. Unitumie kama chombo. Bariki wote utakao tazama. Mapenzi yako yatendeke ndani ya maisha kila mmoja wetu kupitia jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Amen. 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 Kwa hivyo leo tunamwangalia Yesu na Petro, mazungumzo yao tunapoingiza ujumbe wa biblical mathematics. Ninajua watu wengi hawapendi hesabu. Lakini Mungu ameweka hesabu ndani ya Biblia ili tuweze kuimarika ndani ya imani. Ndani ya imani ya kweli. Maana kuna njia nyingi tu ambazo Mungu amezitumia ili tuweze kujua ya kwamba imani ya kweli inaweza kutambulikaje. Na njia ya kwanza Mungu ametumia ni kuweka hesabu katika Biblia. Leo ningependa tuanze series yetu katika kitabu cha Mathayo. Matthew chapter 18. Mstari wake ni 21. Matthew chapter 18 verse 21. Inasema hivi. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hiyo ni swali ya Petro. Anamuuliza Yesu, ndugu yangu anikosee mara ngapi nimsamehe? Hata mara saba? Mstari wa 22. Maana Petro anauliza Yesu, hata mara saba? Mstari wa 22. Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba. Namaanisha Yesu hakukubaliana na yale ambayo Petro alikuwa ameleta. Sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara sabini. Hata saba mara sabini. Kwa hivyo Petro anakuja na ujumbe na kumuuliza Yesu. Kisha Yesu anampa majibu. Na katika aya hiyo tunaona Petro anakuja na aswali la kumuuliza Yesu, ndugu yake atamkosea mara ngapi na aweza kumsamehe. Kisha Yesu anasema, sisemi yale ambayo umekuja kuleta, lakini nasema saba mara sabini. Saba mara sabini. Yesu anatoa jawabu hili na anasema, Petro, tumie saba mara sabini. Nataka tuweze kufikiria na Biblia. Watu wengi hawajaelewa mazungumzo kati ya Yesu na Petro huwa yanazingatia nini. Ama ni kusudi gani Yesu na Petro wakawa wanazungumza pale. Watu wengi wakisoma surface readers, wanasoma kwa juu juu tu. Wanajua tu ni mambo ya kawaida. Ndio naona watu wengi mpaka leo wanasema, Yesu alisema, samehe vikamilifu bila kukumbuka. Hiyo ndio kitu ambacho kilimaanishwa pale. Lakini leo nataka ni chimbe ndani tuweze kuangalia Petro anasema nini na Yesu anasema nini. Jambo la kwanza, hebu turudie andiko hilo tena. Jambo la kwanza, Mathayo 18:21. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu atanikosea mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Petro ameleta Kiswahili kinaweka hivi, mara saba. Na watu wengi wanaposoma mara saba hapa, huwa wanadhania Petro anauliza Yesu, nimsamehe hata vikamilifu. Wengi wanafanya interpretation kumaanisha mara saba hii inasimamia ukamilifu, vikamilifu, completeness. Hivyo ndivyo wengi wanavyofanya translation pale. Wanasema Petro anauliza Yesu, nimsamehe vikamilifu, yani mara saba kusimamia vikamilifu. Sasa nataka tufikirie na Biblia. Kama Petro aliuliza Yesu hamsamehe ndugu yake vikamilifu, kwa nini Yesu alipinga? Maana mstari wake ni 22, nasema Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba. Kwa hivyo Yesu hakukubaliana na jambo ambalo Petro alikuwa analileta. Kama ingekuwa inamaanisha vikamilifu, mimi nadhania Yesu angekubali kwa haraka aseme basi hata mara saba.
musamehe vikamilifu. Lakini Yesu hakukubaliana nayo. Kutuambia ya kwamba lazima tuchimbe ndani ya maandiko tuweze kuelewa. Ni gani au ni nini Petro haswa alikuwa amemletea Yesu kufanya proposal. Lakini Yesu akatoa jawabu mbadala. Akasema hata mara saba, mara sabini. Na tukifanya hesabu ya kawaida, saba mara sabini inakupatia 490. 490. Kama saba mara sabini natupatia 490, na hiyo ni hesabu Yesu amempa Petro, inamaanisha Petro naye kaleta hesabu. Ndio nataka niweze kuingia pale tuweze kupanua mawazo kidogo. Ni andiko ambalo nimelisoma kwa muda, lakini hivi juzi, hivi karibuni tu ndio limeanza kupanuka ndani ya mawazo yangu. Biblia ya Kiingereza na Biblia ya Kiswahili zimetofautiana katika aya hii. Nataka niweke msingi ndio tuweze kuelewa tunasema nini. Ukisoma Biblia ya Kiingereza, Petro anasema hivi. Wacha nisome Biblia ya Kiingereza. Katika Biblia ya Kiingereza, Matthew chapter 18 verse 21. Na nitaenda polepole ndio watu waweze kuelewa ninasema nini. Yule mtafsiri wa Biblia ya Kiswahili, kuna jambo ambalo lilimpiga chenga, huenda hakulielewa. Akaandika mara saba. Nataka nisome kwa Kiingereza ndio uweze kuelewa. Matthew 18 verse 21. Lakini zitakuwa sawa tu, usiwe na wasiwasi. Inasema hivi: Then Peter came to him and said, Lord, how often shall my brother sin against me and I forgive him? Mara ngapi? Till seven times? Petro swali lake anauliza Kiingereza. Till seven times? Hiyo ndiyo swali ambayo Petro namuuliza Yesu. Jesus said unto him, I say not unto thee until seven times, but until 70 times seven. Baba Yesu anakuja na 70 times seven. Sasa hii ni Kiingereza na hii ni Kiswahili. Kiswahili nasema mara saba. Ebu angalia swali la Petro kwa Yesu katika Biblia ya Kiingereza inasema till seven times, seven times. Hii. Kama muandishi wa Biblia ya Kiswahili angefanya direct translation, seven times manake ni seven times. Angefanya direct translation, maana hapa ilimpiga chenga akasema mara saba. Mara saba kwa Kiingereza ni times seven. Hii inaitwa mara saba. Kwa lugha ya Kiingereza mara saba, Kiswahili Kiingereza times seven. Lakini ukija kwa Petro, kwa lugha ya Kiswahili anasema mara saba. Hata mara saba inamaanisha yule mtafsiri wa Kiswahili alichukua hii mara saba, alichukua times seven. Hakufanya translation ya seven times. Na kuna maandiko mengi ndani ya Biblia ya Kiswahili na Biblia ya Kiingereza ambazo zinaoana tunapofika katika kitu kinaitwa seven times. Namaanisha nini? Hebu angalia Danieli sura ya saba. Danieli sura ya saba. Kwa hivyo, mara saba, Kiingereza, times seven. Lakini Petro hakuuliza times seven. Petro aliuliza seven times. Hii, ambayo muandishi wa Biblia Kiswahili, hakuweza kufanya translation vizuri. Wacha ni kuonyesha na maanisha ni. Twende Danieli sura ya saba. Daniel chapter 7, mustari wake ni wa 25. Kuhusiana na serikali ya Roman Papacy. Serikali ya Kikatoliki ambayo ilianza kutawala wakati wa Dark Ages. Biblia inasema katika Danieli sura ya 7 mstari wake na 25 inasema hivi. Danieli 7:25 inasema, Kiswahili natangulia kusema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu ya wakati. Hivyo kulingana na Biblia Kiswahili nasema wakati moja, nyakati mbili na nusu ya wakati, ambayo inakuja nyakati tatu na nusu. Lakini ukichukua Biblia ya Kiingereza sasa, andiko hilo hilo, Danieli 7:25, inasema hivi: "And he shall speak great words against the Most High, and he shall wear out the saints of the Most High, and think to change the times and the laws, and they shall be given into his hands," watakatifu watakuwa chini ya mikono yake, "until a time and times and a dividing of time." Kwa hivyo Kiingereza inasema time, times, dividing of time. Hapa Danieli 7:25. Lakini Biblia ya Kiswahili inasema kwa wakati, nyakati mbili na nusu ya wakati. Sasa ndio nataka uone Biblia ya Kiswahili kuna mahali ilipata na kuna sehemu ambayo ilifanya translation mbaya. Maana katika Danieli 7 wamefanya translation nzuri. Maana wakati moja ni time, nyakati mbili ni two times, na nusu ya wakati ni dividing of times. Kwa hivyo Petro anapokuja kuuliza, ndugu yangu atanikosea na mimi nimsamehe mara ngapi? Till seven times. Yaani Petro anauliza hata nyakati saba, sio mara saba, hata nyakati saba, still seven times. Yesu anasema hapana, but till 70 times 7. Yesu anampatia 490. Kwa hivyo wacha niweze kuweka vizuri ndio tuweze kuelewa. Wacha tena niweze kutoa hapo. Nikuje vizuri tu. Mimi sitakuwa na haraka maana nataka iweze kueleweka. Nataka iweze kueleweka Petro anasema nini na Yesu mwenyewe anasema nini. Maana watu wengi hawajapata mpaka sasa. Danieli 7:25 inasema mpiga Kristo atatawala kwa wakati moja na nyakati mbili, nyakati na nusu ya nusu ya wakati, dividing half, nusu. Hii ni nusu ya wakati. Maana time inafaa kutafsiriwa katika Biblia ya Kiswahili kama wakati moja. Na Petro anapouliza nimsamehe ndugu yangu mara ngapi? Biblia ya Kiingereza ikasema till seven times, haikusema till times seven. Ingesema times seven, hiyo ingekuwa mara saba. Lakini Biblia ya Kiingereza ikasema till seven times, maanake hata nyakati saba. Kwa hivyo ni nyakati saba Petro anakuja kuuliza. Seven times, nyakati saba. So Petro anakuja kuuliza Yesu nimsamehe hata nyakati saba. Lakini Yesu anasema hapana. Maana watu wanasema, nimekuambia watu wengi husema Petro anakuja kuuliza kama nimsamehe ndugu yangu vikamilifu. Lakini Petro azungumzii kuhusu ukamilifu. Maana Yesu kapinga. Kama ingekuwa vikamilifu Yesu angekubali. Lakini Yesu anasema hapana, usitumie hiyo. Tumia gani? Tumia mara sabini, mara saba. Till 70 times 7. 490. Sawa. Kwa hivyo, mimi mada yangu kuu ni kufundisha Petro alikuwa ameleta ujumbe gani. Petro alikuwa Myahudi na wote walikuwa wamesoma Biblia. Alikuwa naelewa na alikuwa nakuja kumpima Yesu na yale ambayo tayari yalikuwa yameandikwa katika Biblia. Sawa. Kwa hivyo wakati moja ndani ya Biblia inasimamia mwaka moja. A time. Wakati moja inasimamia mwaka moja. Wacha kwanza niweke msingi huo hapa.
tuzame ndani ya hesabu hizi muhimu sana ambazo Mungu ametujalia. Danieli anasema serikali ya mpinga Kristo ambayo ingetawala 538 AD itawale mpaka mwaka gani? 1798, ambayo tumeangalia katika part 3 ya kwamba hii ilikuwa ni miaka 1260 miaka. Acha kusoma Ufunuo sura ya 12 mstari wake ni wa 5:6, inasema yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamulishe huko kwa muda wa siku 1260. Kwa hivyo katika Biblia siku moja usimamia mwaka mmoja. Tumeweza kuweka foundation hizo katika part 1, 2 na 3 ya Biblical Mathematics. Numbers 14 verse 34, Ezekiel chapter 4 verse 6 inasema siku moja huhesabiwa kuwa ni mwaka mmoja. Basi tukiwa na msingi huo, Danieli anasema atatawala kwa wakati moja, one time. Nyakati moja ni mwaka mmoja, one year. Ambayo ni sawasawa na siku 360. Danieli anasema atatawala kwa nyakati mbili, two times. Ambazo ni miaka miwili. Na tunaweza kuonyesha kwa Biblia, a time ni mwaka mmoja, wakati mmoja ni mwaka mmoja. Tunaweza kuonyesha katika Biblia, nitakuonyesha saa hii. Nyakati mbili ni miaka miwili. Miaka miwili, 360 times 2, ambayo inatupatia 720. Alafu Danieli anasema katika Danieli 7:25 atatawala kwa nusu ya wakati, a half a year, nusu ya mwaka, ambayo tukiangalia ni nusu ya siku 360. Mwaka moja uko na siku 360, inakuja 180. Sasa tukijumulisha hapa, tuweke hii 360 hapa, tufanye hesabu 0, 8 plus 2, 10, 10 plus 6, 16, carry 1, 1 plus 3, 4, 4 plus 7, 11, plus 1, 12. Inakuja miaka hiyo hiyo ambayo imeandikwa katika Revelation, Ufunuo 12 mstari wake ni wa 6, kipindi hiki cha zama za giza. Kwa hivyo, a time, mwaka moja, wakati moja unasimamia mwaka moja. Tunaweza kuona katika kisa cha nani? Cha Nebukadneza katika Danieli sura yake 4. Daniel chapter 4. Danieli sura yake 4. Nebukadneza akaambiwa atakwenda, mstari wake ni wa 16. Danieli sura yake ni 4, mstari wake ni wa 16. Biblia inasema hivi. Mungu akamwambia Nebukadneza, kwa sababu ya upofu wako wa macho na kujitukuza, utaenda msituni na utakaa na wanyama wa msitu. Inasema mstari wa 16 Biblia. Moyo wake ubadilike usiwe moyo wa binadamu, na apewe moyo wa mnyama, nyakati saba zikapite juu yake. Unaona? Biblia Kiswahili inasema nyakati saba zipite juu yake. Na Biblia Kiingereza inasema until seven times pass over him. Seven times, time, nyakati saba. Maana yake ni miaka saba. Maana Nebukadneza alienda kukaa na wanyama wa kondeni miaka saba. Na Biblia inasema ni nyakati saba. Inamaanisha wakati moja ni mwaka mmoja. A time is a year. Katika Biblia hiyo tumedhibitisha ndani ya maandiko. Na ndio unaona wakati Petro anakuja na hesabu hii, Yesu anamwambia hapana, usitumie hiyo. Yesu anasema hapana, usitumie hiyo. Wapendwa, angalieni. Ni hesabu ambayo ni muhimu sana. Yesu anasema ndugu yangu atanitendea maovu au atanikosea, nimsamehe hata lini? Hata nyakati saba? Hata nyakati saba? Wakati moja
iko na siku 360. Sasa nyakati saba hizi itakuwa na siku ngapi? Itakuwa na siku 360 mara 7. Ambayo inakupatia 7 times 0 0. 7 times 6 42. 42. Carry 4. 7 times 3 21. 22 23 24 25. 2520 siku 2000. Hebu niulizeni swali. Nataka niulize swali. Maana kuna hesabu ikitajwa, kuna watu huwa wanakosa amani sana. Hesabu figure ikitajwa tu watu hukosa amani. Watu wengi tu nimeshuhudia kila mahali, lakini mimi singependa kuingilia pale. Mimi nataka nifundishe Bible truth, biblical mathematics, vile ambavyo ziko katika Biblia. Nataka niulize swali. Wakati Petro anakuja kwa Yesu kumuliza, ndugu yangu akinikosea mara ngapi ni msamehe? Hata nyakati saba? Alafu Yesu anasema hivi, sisemi hata nyakati saba mara saba, bali mara sabini mara saba. Na tumeona mara sabini mara saba inatupatia 490. Swali la msingi. Inamaanisha mtu akija akikukosea unahesabu mara moja unaweka. Tena kukosea ya pili, ya tatu. Ikifika mara 490. Akikukosea mara 491, inamaanisha unafaa kumalizana eh? Inafaa? Kwani Yesu alimaanisha unafaa kumwadhibu ukihesabu hizi? Hapana. Yesu hakumaanisha hivyo. Inamaanisha hakuna mtu anayeweza kukukosea mara 490 dunia hii, hakuna. Jambo la kwanza, jambo la pili, Yesu na Petro wanatumia hesabu, biblical mathematics. Petro analeta 2520. Yesu anasema hapana, usitumie hiyo. Tumia 70 mara 7, tumia 490. Kwa hivyo hapa kuna hesabu mara mbili. Petro na Yesu. Kwa sababu nimepea kichwa cha mafundisho haya part 4. Hesabu aliyoipiga Petro na Yesu. Petro anauliza Yesu, hata nyakati saba? Yesu anasema hapana. Anasema mara 70 mara 7. Kwa hivyo hapa kuna hesabu mbili. Kuna hesabu ya Petro aliyoleta proposal, maana Petro alikuwa anampima Yesu. Maana amesoma Biblia, anajua. Anakuja kumpima. Na Yesu anasema hapana, usitumie hiyo. Tumia mara 7 mara 70. Yesu anapeana nyingine. Kwa hivyo kabla tujaingia pengine kwa hesabu ya Petro, wacha ni kuonyesha kwa nini Yesu anakuja na 490. Ndani ya Biblia 490 inasimamia muda wa rehema ambayo Mungu huwapa wanadamu, muda wa rehema. Muda wa rehema. Ushahidi uko wapi? Muda wa rehema. Katika Biblia Yesu anakubali kutumia muda wa rehema ambayo amekuwa akitumia ndani ya Biblia. Tumeangalia katika part 1, part 1 biblical mathematics. Ya kwamba Danieli anamsikia Gabrieli akizungumza na Yesu kuhusiana na hekalu kutakaswa. Naye Gabrieli anakwenda, Danieli anakwenda kuomba na kukesha na kufunga. Baadaye malaika anamjia na majibu. Na anamwambia katika Danieli sura yake ni ya 9 mstari wake ni 24. Nataka nikuonyeshe 490 ni muda wa rehema Mungu huapa wanadamu. Ni nambari ya mbingu inayosimamia rehema ama muda wa rehema. The time of mercy. The time of probation. Daniel chapter 9 verse 24. Inasema hivi. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako Israeli hawa, na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu, na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono ya unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Yesu akamwambia Danieli kupitia Gabrieli ya kwamba muda wa majuma 70 wamepatiwa wana wa Israeli watubu na waachane na makosa. Majuma 70. 70 weeks.
Wiki moja au juma moja iko na siku saba. Majuma sabini itakuwa saba mara sabini, ambayo tunapata ni siku 490. Kwa hivyo nambari hii 490 ni nambari ambayo Mungu huitumia kupatia watu muda wa kutubu na kubadilika katika Biblia nzima. Na Petro alijua, na hata Yesu alijua. Ingawaje Petro alijaribu kuleta jambo lingine tu Yesu aweze kulikubali, ambalo mbingu pia iliweza kutumia wakati fulani. 2520, hesabu ya 2520. Nitoe udhibitisho mwingine katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kutoka wakati wana wa Israeli walitoka katika nchi ya Misri, wakaingia jangwani. Kutoka wakati wanaanza kuingia jangwani, Mungu anawapatia muda ili waweze kutubu, mpaka wakati mfalme Sauli aliweza kuchaguliwa na wana wa Israeli. Baadaye wakaasi, wakachukuliwa mateka, wakaingia Babiloni. Inakuwa ni muda wa miaka 490. Kutoka wakati wanatoka Misri mpaka wakati wana wa Israeli wanachukuliwa mateka baada ya mfalme Sauli, inakuwa ni miaka 490. Inaitwa probationary. Wacha nisome hiyo katika Matendo ya Mitume, Acts. Matendo ya Mitume sura yake ni ya 13, mstari wake ni wa 16. Matendo ya Mitume 13, mstari wake ni wa 16. Matendo ya Mitume 13, wacha nianzie mstari wa 16. Inasema hivi. Inasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo. Samahani, Paulo 16. Paulo akasimama akawapungia mkono akasema, enyi waume wa Israeli, nanyi mnaomcha Mungu, sikilizeni. Mungu wa watu wa Israeli aliwachagua baba zetu, akawatukuza watu hao, akawatukuza watu hao walipokuwa wakikaa kama wageni katika nchi ya Misri, na kwa mkono ulioinuliwa akawatoa akawaongoza. 18. Na kwa muda wa miaka kama 40. Hebu sikilizeni. Kwa muda wa miaka kama 40 akawavumilia katika jangwa. Hebu angalia. Kwa muda wa miaka kama 40 akawavumilia katika jangwa. Miaka 40 walikuwa jangwani. Hebu sikiliza. Akawavumilia katika jangwa. Inaendelea. Na alipokwisha kuwaharibu mataifa saba katika nchi ya Kanani, akawapa nchi yao iwe urithi kwa muda wa miaka kama 450. Walipoingia Kanani, wanarithi nchi hiyo kwa miaka 450. Wako Kanani. Inasema mstari wa 19, iwe urithi kwa muda wa miaka kama 450. Baada ya hayo akawapa waamuzi hata zamani za nabii Samueli. Hatimaye wakaomba wakapewa mfalme. Mungu akawapa Sauli mwana wa Kushi, mtu wa kabila ya Benyamini, kwa muda wa miaka 40. Baadaye kuna muda wa miaka 40 wanakuja kupewa nini? Wanajichagulia mfalme baadaye. Lakini hapa unapata 450, ukiongeza miaka 40 inakuja 490. Muda Mungu anavumilia na wana wa Israeli miaka 490. Baadaye wanachukuliwa mateka. Inaonyesha probationary time, muda wa rehema ambao Mungu anapeana. Lakini huo si uzito wa mada nilio nao. Uzito wa mada nilio nao mimi ni kuonyesha Petro alikuwa ameleta hesabu gani. Petro akauliza Yesu akiwa anampima mawazo, ndugu yangu akinikosea nitamsamehe kwa muda gani? Hata nyakati saba? 7 times, ambayo tumeona ni 7, 7 mara 360. Maana wakati moja ni mwaka moja, huko na siku 360 inatupatia
25, 20 years. Petro alikuwa amekuja kuleta hesabu hii. Yesu akasema pana wachana na hiyo. Tumia 490. Kwa hivyo wacha tuanze hesabu hii tuweze kuangalia ndani ya Biblia inapatikana wapi. Kwanza Mungu mwenyewe katika hekima zake alikuwa amesema hivi ndani ya Biblia katika Kutoka 23. Tumeanza hesabu sasa. Exodus 23. Kutoka 23 nataka tuanze hesabu ya ajabu ndani ya Biblia. Exodus Kutoka 23 mstari wake ni wa 10. 23 verse 10. Sikiliza. Mimi upenda kutumia Biblia kusimamisha mada au hoja au imani ndani ya Biblia. Msingi wa imani ijengwe ndani ya maandiko. 23 verse 10 inasema hivi: utapanda mbegu katika inchi yako muda wa miaka 6. Baada ya kutoka katika inchi ya Misri, wana wa Israeli wanaingia katika inchi ya Canaan. Baada ya kugawiwa sehemu zao, Mungu anatoa amri, anasema utapanda mbegu katika inchi yako muda wa miaka 6. Miaka 6. Hebu sikia. Na kuyavuna maongeo yake. Lakini mwaka wa 7 utaiacha inchi ipumzike na kutulia. Hao maskini miongoni mwa watu wako wapate kula. Na hicho watakazo saza wao wapate kula wanyama. Kwa hivyo Mungu akasema miaka 6 ni ya kupalilia. Iko katika Kutoka 23, mstari wake ni wa 10. Iko pia katika kitabu gani? Walawi 25. Wacha tusome mbili ndio tuingie kwenye hesabu nzuri tu. Neto mwaka wa Bwana wa mapumziko. Walawi 25. Mstari wake ni wa kwanza. Kisha Bwana akanena na Musa katika mlima wa Sinai. Na kumwambia nena na wana wa Israeli ukawaambie, hapo mtakapoingia katika inchi ni wapayo, ndipo hiyo inchi itakayoishika sabato kwa ajili ya Bwana. Panda shamba lako miaka 6 na miaka 6 lipelelee shamba lako la mizabibu. Na kuyachuma matunda yake, lakini katika mwaka wa 7 itakuwa sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo inchi, ni sabato kwa Bwana, usipande shamba lako wala usipelelee shamba lako la mizabibu. Mungu akasema mwaka wa 7 watu watakuja kula, masikini na watu wengine. Mungu alikuwa na mpango huo wa kupalilia shamba miaka 6 peke yake. Na Mungu akasema mwaka wa 7 itakuwa ni mwaka wa mapumziko. Na jambo hili lilifanyika katika miaka 49. Miaka 49. Wacha nijenge mada. Jambo hili la kupanda shamba miaka 6 na mwaka wa 7 kupumzika lilifanyika miaka 49. Mwaka wa 50 ulijulikana kama Jubilee. Mwaka wa 50. Nataka nikuwekee ndio tuanze kupiga hesabu nikuonyeshe. Ilijulikana kama Jubilee. Na ukitaka kujua ilijulikana kama Jubilee, nataka tuangalie katika kitabu cha Exodus ama Walawi. Walawi ndio nzuri. Walawi 26. Nataka tuangalie Walawi 25, samahani. Mstari wake ni wa 8. Walawi 25 mstari wa 8 nasema, nawe utajihesabia sabato za miaka. Maana miaka 7 mara 7 zitakuwa ni siku za sabato 7 za miaka kwenu. Maana miaka 49. Naona Mungu akasema hivi. Mungu akasema miaka 6 wanapanda, wanalima. Alafu mwaka wa 7 wanapumzika. Na jambo hili lilifanyika katika kipindi cha miaka 49. Maana wakipanda miaka 6, mwaka wa 7 wanapumzika. Tena wanaanza miaka 6 ingine.
mwaka wa saba wanapumzika. Miaka sita ingine, tena mwaka wa saba wanapumzika. Mungu akasema hivi mstari wa nane, wacha nirudie. Nawe utajihesabia sabato saba za miaka. Sabato saba, hii inaitwa sabato. Hii, ya saba. Na Mungu anasema utazihesabu sabato hizi saba. Saba. Sabato saba, hizi sabato za mapumziko. Tunataka kuzihesabu saba. Mungu akasema, sikiliza vizuri. Nawe utajihesabia sabato saba za miaka. Maana miaka saba mara saba zitakuwa ni siku za sabato saba za miaka kwenu. Maana miaka 49. Ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu. Siku ya kumi ya mwezi wa saba. Katika siku hiyo ya upatanisho, mutaipeleka baragumu katika inchi yenu yote. Na mwaka wa 50, mutautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru katika inchi yote kwa watu wote wanayoikaa. Itakuwa ni jubilei kwenu. Nanyi kila mtu atairudia miliki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Kwa hivyo Mungu akasema hivi, nifuate kwa makini. Wakilima miaka sita, mwaka wa saba wanapumzika, wanahesabu hiyo ni ya kwanza. Tena wanalima miaka sita, mwaka wa saba wanapumzika, hiyo inakuwa ni ya pili, inakuwa ni sabato ya pili. Wanalima miaka sita na mwaka wa saba wakipumzika, hiyo inakuwa ni sabato ya tatu. Sasa wanaendelea kuhesabu hivyo mpaka inafika sabato ile ya saba. Ya saba. Ambayo watahesabu sabato ya saba. Hii sabato ya saba. Kutakuwa na ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba. Hiyo ya saba itakuwa imewafikisha miaka 49, 49 years. Inamaanisha mwaka wa 50 ulijulikana kama jubilee, baragumu zilipigwa. Na Mungu akatangaza watu kuachwa huru, watu waende mamiliki yao, wafungwa, watumwa, waachiliwe waende huru. Mwaka wa 50. 50th year. Inaitwa jubilee. Iliitwa jubilee. Kwa hivyo nataka niweze kukuletea hesabu ya Petro sasa. Nifuate pole pole, hautapotea. Naomba Mungu sana, Mungu asaidie kila mmoja aweze kuelewa ninasema kitu gani. Sasa wacha tupige hesabu rahisi. Ikiwa watalima miaka sita, ya saba watapumzika. Wacha niandike hivi ndio tuweze kuelewa. Angalia sasa. Wanalima, wacha niandike hivi, wanalima, wanapumzika. Wanalima miaka sita, ya saba wanapumzika. Wanalima tena miaka sita na kupelelea shamba, ya saba wanapumzika. Wanalima ingine sita, ya saba wanapumzika. Wanalima ingine sita, ya saba wanapumzika. Wanalima nyingine sita, ya saba wanapumzika. 1, 2, 3, 4, 5, bado mbili. Wanalima nyingine sita, ya saba wanapumzika. Wanalima ya mwisho sita, ya saba wanapumzika. Hebu tufanye hesabu. Hizi saba ambazo wamepumzika, Biblia ikasema katika Walawi 25 mstari wa 8, itakuwa ni sabato 49. 7 ya saba wakipumzika, mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, inakuwa ni saba mara saba. Inakuwa ni 49. Shika mpaka hapo. Inamaanisha wakikuja walime sasa na wakuja wapumzike, hii ya mwisho inaitwa jubilee. Hii ya mwisho. Hii inaitwa jubilee. Maana ni ya 50. Hii ni ya 50, 50. Sasa ebu elewa mpaka hapo. Ya 50 wamepumzika, inaitwa jubilee. Na kama inaitwa jubilee, mwaka wa saba, mwaka mmoja tayari tumeona, mwaka mmoja uko na siku 360, mwaka mmoja katika Biblia. Tayari tumeona. Mwaka mmoja uko na siku 360 siku. Mwaka huu wa saba, maana ni mwaka mmoja, uko na siku 360. Mwaka huo mwingine walikuwa na pumzika,
Bia vile vile uko na siku 360. Nyingine pia vile vile hivyo hivyo. 360. 360. 360. Naona? 360. Naona? Kabla waingie Jubilee, Mungu akawa amesema wanapumzika. Saba mara saba. Sabato ya mwisho ya kupumzika. 4, 5, 6, 7. Ukifanya jumla ya sabato ambazo walikuwa wanapumzika wana wa Israeli kabla ya Jubilee. Maana Jubilee ndio ilikuwa ni ya 50. Inakupatia gapi? Ama ukipenda unaweza chukua 360. Siku 360 unafanya mara saba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Unafanya mara saba. Ukipenda unaweza fanya 360 mara saba. Inakupatia 25, 20. Kwa hivyo wana wa Israeli Mungu aliweka mpangilio waweze kupumzika siku 2,520. Hizi ni sabato za kustarehe ambazo zilifanywa jumla kabla ya Jubilee, zilikuwa ni miaka 2,520. Hiyo ni ya kwanza unafaa kuweka kwenye mawazo ya kwanza hiyo. Hiyo ni ya kwanza unafaa kuweka kwenye mawazo kabla ya Jubilee, maana Jubilee ilikuwa ni ya 50. Wapendwa na imani, unaweza kufuatilia, maana Petro hakuwa analeta hesabu hivi hivi. Alikuwa anamuuliza Yesu akimpima, maana hesabu hii ilikuwa ndani ya Biblia tangia mwanzo. Jambo la pili, kama umeelewa hapa, hebu angalia, nataka nipige hatua. Maana nambari hii 2,520 iko na maana nyingi ndani ya Biblia. Maana ya kwanza, tunaona wana wa Israeli wakiwa wanapumzika. Na Mungu anatoa hukumu ambayo ni sawa. Gani? Waachilieni watumwa na wafungwa huru. Warejee manyumbani mwao. Kwa hivyo ilikuwa ni kipindi ambacho Mungu anatoa hukumu sawa kwa watu. Hukumu sawa. Waacheni shamba iweze kupumzika. Na shamba ilikuwa inapumzika siku 360. Yaani mwaka mmoja inapumzika shamba. Haliwezi kupelelewa wala kupandwa. Sasa hii ni sehemu ya kwanza tunaona katika kitu kinaitwa Jubilee cycles. Ambalo tutakuja kuangalia katika sehemu ya 6 ama ni ya 7. Tutakuja kuangalia hesabu hizo. Miaka 2,520 imetumiwa na Mungu mwenyewe kuweza kuonyesha miaka ya Jubilee ama Jubilee cycles. Tunapiga hatua sasa. Tunapiga hatua. Ni wapi tena Mungu ameweza kutumia nambari hii? Na zinahusikanaje na sisi? Wakati nitakuja kwenye kitu kinaitwa sanctuary, ndio utakuja kuelewa na maanisha nini. Nambari hii ni muhimu sana iweze kueleweka, inasimamia hukumu. Hukumu. Mungu anatoa hukumu nzuri. Mwaka wa saba Jubilee, pulizeni baragumu. Nimetangaza hukumu nzuri ya kwamba watu waachiliwe huru. Inaweza kuwa ni hukumu pia mbaya, hukumu za Mungu. Na ndio unaona kuna jambo nataka niweze kuonyesha pia ndani ya Biblia katika kitabu cha Danieli. Wakati Babiloni inakwenda kuangamia, Babiloni, yani waonyeshe Babeli, katika Danieli sura ya 5, wakati Nebukadneza, hebu acha nisome pale Danieli sura ya 5, huwa inanifurahisha sana. Wapendwa wasikiliza, Danieli, nataka nikuonyeshe nambari hiyo inasimamia hukumu. Danieli sura yake ni ya 5. Belshazzar mfalme alifanyia wakuu wake 1,000 karamu kubwa. Akanywa divai mbele ya 1,000 hao. Belshazzar alipokuwa akionja ile divai, akaamuru viletwe vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuweko Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu ya nyumba ya Mungu wake alilokuweko Yerusalemu. Na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Wakanywa divai wakaisifu miungu ya dhahabu.
na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme mahali palipo ikabili kinara. Naye mfalme akaona kitanga cha ule mkono ulioandika, ndipo uso wa mfalme ukabadilika, fikira zake zikamfadhaisha. Mkono wa Yehova Mungu ukaweza kuandika ukutani mahali ambapo kuliukabili kinara cha taa. Mfalme Nebukadneza akashtuka, maana akawa ameshangaa. Baadaye tunajua kisa hicho, wanakwenda kuita nani? Waganga, ili wakuje kujaribu kusoma na wanashindwa. Kisha Danieli anaingia kusoma. Na nitakusomea ndani ya sentensi moja tu ndani ya Spirit of Prophecy tuweze kujenga hoja pale. Danieli alipofika mbele za mfalme katika Danieli 5 mstari wake ni 25, inasema hivi. Inasema, ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zako na maandiko haya yameandikwa. Hiyo ni mstari wa 24. Na mstari wa 25, Danieli anamwambia Nebukadneza maandiko yaliyoandikwa pale. Hebu sikia mstari wa 25. Mstari wa 25 inasema, Danieli sura ya 5 inasema hivi. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Perezi. Mene, Mene, Tekeli na Perezi. Angalieni jambo la kushangaza. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Perezi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Hebu sikiza, hebu sikilizeni wafalme wapendwa, jinsi ambavyo mfalme Nebukadneza alivyohangaika. Nataka nikusomee jambo ndio niweze kuku onyesha ni yapi ambayo mfalme Nebukadneza alikuwa ameonyeshwa na Mungu mwenyewe. Nataka nisome katika kitabu kinaitwa The Upward Look, UL, ukurasa wa 24. Alafu ndio tuingie pale tuweze kuangalia kwa undani. Kitabu kinaitwa UL, acha nikitafute tu. Ukipenda kinaitwa The Upward Look. UL. Ili tuweze kuangalia. Mene, Mene, Tekeli na Perezi. Hawa ni Wayahudi. Na Wababeli. Wababeli, kuna vile walikuwa wameelewa maandishi hayo. Sikiliza. Nasoma katika UL. Ukurasa wa 241. Tunasoma paragrafi ya 4. Hebu sikiliza. Tunaambiwa hivi katika Spirit of Prophecy. I cannot now write all the instruction given me. These words were spoken. Some are reckless, insensible of the results of sin, heedless of warning. Soon, the handwriting on the wall, now unintelligible to them, will be read. But like Nebuchadnezzar, they will seem unable to see their peril. A straight testimony must be borne to our churches. Anasema, soon the handwriting on the wall will be read. Lakini kwa sasa, anasema unintelligible to them. Handwriting on the wall. Inamaanisha, historia hii inakuja kujirudia. Kuna kitu ambacho kiliandikwa na handwriting ya Mwenyezi Mungu katika ukuta. Mene, Mene, Tekeli na Perezi. Kwanza, hawa ni Wababilon. Na Wababeli, walijua ya kwamba, kabla tuangalie vile Wababeli walijua, wacha, maana tekeli moja ni shekeli moja, shekel. Inaweza kuwa shekeli ama tekeli. Ndani ya Biblia imetajwa shekeli wakati tutakuja kwenye sanctuary, tutakuja katika mambo ya hekalu. Hapo ndio utaona mambo ya ajabu katika part 5.
Akakuja kuchora sanctuary ni kuonyesha vile ambavyo Mungu alimpatia Musa exact measurements, vipimo vya halisi, exactness. Lakini kabla tuende pale, hebu tuangalie Leviticus. Leviticus 27. Mambo ya Lawi. Nataka nisome 27 ndio nikuonyeshe vile wa Babeli walivyokuwa na imani hii. Walawi 27. Nasoma mstari wake ni wa 25. Nasema hivi: na hesabu zako zote zitaandamana na shekeli ya mahali patakatifu, yani shekeli ya nini? Ya hekalu. Gera 20 zitakuwa shekeli moja. Gera 20 itakuwa shekeli moja. Gera 20 ni shekeli moja. Ujue hivyo. Hivyo ndio Biblia inatuambia. Na Wababeli wote na watu ambao walifanya hesabu zama za Babylon walijua. Hii inaitwa mene ama inaitwa minna. Wengine walitumia minna. Katika historia unaposoma katika Google historia, wana historia wanatumia minna. Minna ilikuwa ni unit ya hesabu ama a unit moja katika fedha walizozitumia wa Babylon, minna, minna. Lakini Biblia katika Danieli 5 imetafsiri mene, minna moja. Na walijua ya kwamba gerari 1000 ni minna moja. Gerari 1000. Gerari 1000 inasimamia minna moja. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha hapa pia tuko na gerari zingine 1000. Na Perezi kulingana na Danieli sura ya 5 inasema ufalme wako umegawanyika mara mbili, wamepewa Wamedi na Wajiki. Perezi maanake kugawanyika mara mbili, half. Perezi maanake division, kugawanyika mara mbili, a half. Ni nusu ya minna, nusu ya minna. Na hizi ni hesabu ambazo zilijulikana na Wababiloni. Ni nusu ya minna, nusu ya minna ambayo inatupatia 500. Kwa hivyo ni gerari 500. Hapa tuko na gerari 500. Ukifanya hesabu gerari zote, kwa sababu kulingana na Biblia inasema kulingana na hesabu za hekalu. Hekalu hesabu zake walitumia gerari kupima vitu vya hekalu. Unapata 1000, 1000 hiyo ni 2000. 2520 inakuja 2520. Hizo ni gerari. Kwa hivyo na hii ni hesabu ambayo wakati Belshaza aliona, Biblia inasema alianza kutetemeka, magoti yake yakaanza kugongana. Maana alijua ni hukumu. Na ukitaka kuelewa hukumu lazima turudi kwenye hekalu. Maana Mungu aliweka hekalu uwe ni mpango wa kutuonyesha sisi hukumu. Kwa hivyo hesabu hii inasimamia hukumu, judgment. Belshaza akaweza kuona kwenye ukuta, ndio unaona magoti yake yakagongana, maana alijua. Alijua kitu ambacho kimeandikwa ni kitu cha kutisha sana. Alijua. Lakini vile hakuelewa maana ya maneno hayo. Lakini alijua hesabu yao. Maana ndio hakujua. Maana Danieli kaja kumweleza ufalme wako sasa utagawanyika. Lakini kitu ambacho Belshaza aliona alishtuka, maana hukumu ilikuwa imeandikwa. Kwa hivyo huo ni ushahidi wa pili naonyesha ya kwamba nambari hii nambari ya mbingu na iko kwenye hekalu. Nikikuja katika part 5, maana hii ni sehemu ya 4, nitakuja kuonyesha ndani ya hekalu. Maana sasa tunataka tuingie ndani ya hekalu, ndani ya hekalu tuweze kuangalia hesabu hii, nambari hii ndani ya hekalu ipo ama haipo. Hapo ndio tutakuja tuanzie. Bwana aweze kutubariki sana. Nataka niweze
kukukaribisha katika part 5. Tuweze kuja kuingia katika sehemu hiyo, tuangalie hekalu iliweza kupewa vipimo gani kulingana na yale ambayo Mungu aliweza kumuonyesha mtumishi wake Musa alipopanda mlimani hekalu. Alafu tukuje tuangalie mambo haya kwa undani. Kwa hiyo bado tuko kwenye biblical mathematics, hiyo ni part 4. Tutakuja kwenye part 5 muda usiokuwa mchache kutoka sasa. Bwana aweze kubariki sana. Hebu tuweze kuomba, tuweze kufunga part 4. Tunaomba. Baba yetu mfalme, ninakushukuru sana, jina lako litukuzwe. Tunapoendelea na ibada na zaidi ya yote tunapoendelea na sehemu hii ya 4 na sehemu nyingine ya 5 ya biblical mathematics, tusaidie na utuongoze. Roho Mtakatifu atujalie neema ya kujua siri za ufalme wa mbinguni. Kupitia jina la Yesu Kristo nimeomba.